Kijana wana media, kwa majina naitwa Mjukuu Bunduki, kijana wa Uhuru Kinyata, spika la mkuna mwananchi ya Karanda. Nataka kusema hivi, kuna jama moja ambaye amedandia koti ya William Ruto muda mrefu sana. Na ana faida kwa William Ruto. William Ruto kupata kura Mount Kenya haikukua kwa juhudi ya Gachagua. Gachagua alimfanyia Ruto zero work. Hakuna kitu ana Gachagua na claim kwa Kenya Kwanza. Anatuambia kwamba oh sijui nitaweka sijui CCTV. My friend. Sitete house bila ruwenyi woduma. Ita hautaamini sitete house. Wakati wenye house sitete house akawa anaishi ndani. Tafadhali Gachagua kura yako wakati wale William Ruto kwenda tafuta deputy president. Professor Ketire Abraham alikushinda na kura. Inamaanisha hakuna kitu uletea William Ruto. William Ruto kura zake central alijitafutia yeye mwenyewe tangu miaka 2016 hadi miaka 2022. Yeye alikuja na makoti kubwa kubwa. Sasa ya mwisho ambapo kuna dawa kamili. Dawa ya Dr. Gachagua. Pastor Maina Njenga. Maina Njenga sio mkabila. Apiganishi watu. Ana mambo ya kuiba vitu za watu kama walioiba kondoo ya boss wangu Uhuru Kenyatta. Gachagua muda kidogo waliona kwamba Uhuru kuna mali mingi wanafaa kuiba. Waliiba tukuwashika. Kama kuna yumuta mana alweza leta jamii ya Wakikuyu pamoja, kikapi moja, nia moja, usemi moja bila kusurutisha mwingine na kupiga mwingine ngumi ni Bishop Maina Njenga. Ana nia na shamba ya mtu. Ana nia na pesa ya mtu kama Dr. Gachagua Angel Gabriel. Ya kwamba Angel Gabriel yeye aliona ya kwamba Kenyatta kuna shamba kubwa central anafaa kuchukua. Bishop Maina Njenga ana nia kama shamba kama hizo. Kila Mkenya kuna haki kumiliki mali yake. Tafadhali Angel Gabriel, tuunge sisi mkono watu wa Maina Njenga. Ya kwamba jamii wetu wote wa Kikuyu tutaweka kikapu moja, nia moja, mwendo moja na masuala yetu moja. Tafadhali Gabriel Angel Gachagua, tunakusi, tunakukaribisha katika safari ya Maina Njenga. Sisi tuna ubaya, tunajua ulishika mdosu wetu ukaribu mali ya Uhuru Kenyatta na ukashika Maina Njenga. Hatutalipisa kisasi. Tunakukaribisha kwa sababu email imetoka. Usipojiingia kwa email ndugu yangu, ile maji ilibeba wakati wa Nuhu itakubeba. Ya kwamba nayo alisema kwamba tengenezeni safina, mkisema kuna tuko na milima refu, mamiti mingi na migorofa refu refu. Tafadhali meli ya Maina Njenga imengoa namba nanga central. Kama utaki kusamishwa na meli ya Maina Njenga, tafadhali bwana Gachagua daktari, deputy president Gabriel Angel, tunakusia kwamba mheshimiwa naibu ya William Ruto, ingia katika meli yetu ya Maina Njenga. Kwamba usipoingia utazama ndugu yangu. Tunakupenda kama daktari. Tunakupenda kama Angel Gabriel. Malaika mtakatifu. Ingia katika meli ya Maina Njenga. Usipoingia ndugu yangu, hii itakubeba. Tafadhali Wakukuyu wote, kama mnataka kurudi katika njia yenu, osemi moja, nia moja na watu kusemesana bila chuki, mfuate Bishop Maina Njenga. Maina Njenga ndio kuna influence. Maina Njenga kuna mahali baba alikuwa Gachagua alikuwa amepanga na Ruto. Baba siingie katika ile matanga ya Mkami Kimathi. Lakini Bishop wetu Maina Njenga ali make sure bwana rais, the people president Raila Amolo Odinga aliingia katika hiyo matanga. Tunakuambia hivi. Omothe ni omothe. Gugmoto ngara neguo u. Tafadhali tuko na meli. Na dalili ya mvua ni mawingu. Tsunami inakuja. Tsunami inafanya nini? Tsunami inakuja. Ya nani? Tsunami inakuja. Ya nani? Inakuja. Ya Maina Njenga. Tsunami. Tsunami inakuja. Tsunami. Ya nani? Yuko karibu. Ya nani? Tsunami inakuja vile usiku maneno yanasema. Tsunami ya Dr. Maina Njenga. Ya kwamba mahali imefika. Maina Njenga ni mtoto wa Raila Amolo Odinga wa kwanza. Maina
Kama kuna mtu alibatiza maina njenga kabla kuwe bishop, ni rais, the people president Raila Molo Dinga ndiye alimbatiza Dr. Maina Njenga bishop wetu. Huyo ndio baba ya Maina Njenga kiroho. Na wakati wa maandamano Maina Njenga alipray part kubwa sana. Ndiposa sisi kama vijana, sisi kama Wakikuyu, sisi kama kabila zote tumeona ya kwamba bishop Maina Njenga tsunami inakuja. Tsunami inakuja. Tsunami. Wenye central wanakuja. Tsunami inakuja. Imekaribia. Tsunami inakuja. Inakuja. Tsunami inakuja. So tafadhali nikimalizia nasema hivi. Jamii zote ya Kikuyu kaunti 11. Inakuja. Tuko na tsunami moja. Tsunami ambayo inaitwa Kingpin. Baada ya mdosi wangu atamwekelea mkono Bishop Maina, ndio mtajua kwamba kuna tsunami. Tafadhali vijana, huyu ni bishop ameshikilia watu central, ameshikilia watu kila maeneo, na ana ubaya na vijana, akona upendo na vijana. Na vijana, kama kuna asala ambayo tunatafaa kumshika mkono ni Bishop Maina Njenga. Huyo ndio tsunami, dawa ya Ruto kamili 2027. Tsunami. Dawa ya Gachagua central, dawa ya kiboko ya kinakimani chungwa. Na tunakuomba ndini nyoro, wendi afadhali katika UDA. Ingia mapema katika email. Usipoingia hautaamini. Yona atafunga. Yona anaenda kufunga hiyo email. Hiyo ndio kawaida. Yona anaenda kufunga hiyo email. Na tukifunga, ikishafungwa, haya, utakuwa unaona kwa views. Sawa. Sawa. Asanteni sana na Mungu.